natamani, ila una gharama zake. Samahani jamani, sijui nyie ni kina nani. Wewe unamuona ni afande na hizi nguo ni za polisi. Nazijua, lakini nyie sijui ni kina nani. Samahani. Kwa sababu kama mfanyakazi kila mtu ana haki zake. Umeelewa? Hatujakataa ujio wenu na operation yenu mnayotaka kuifanya. Nilichoomba ni kitu kimoja. Mnipe nafasi niwasiliane na bosi wangu. Unahisi ameongea chochote kitu kibaya? Hakusema kitu chochote. Ila bosi kwa staili hiyo tutaogopa kuja ofisini kwako. Kuwa na nafasi yako, kwa nafasi yako. Karina mwache, muda wake utafika. Atakaa mbali na sisi. Sikiza maongezi, mwanaume naongea. Basi. Sikia. Kesho mapema nakuja ofisini kwenu tumalizane. Uhuru natamani, ila una gharama zake, kikweli natamani. Uhuru natamani.